exactly. So in Eli na kasi. Oh, so madrasa mali hapo hivi. Moja liko pale. Na rafiki leo moja nisiti huko ndio liko. Nini? Na hiyo. Haya ndio hiyo. Palikuwa naona tutakomisha. Ndio hiyo darasa moja, pili, tatu na nne. Oh, maili ameenda hivi. Maili amewekwa kwa hivi, alafu maili yako hivi. Okay. So hili ni kuanzia pale? Kuanzia pale mpaka huko. Sawa. I'm going to go to the hospital. Yeah, it's cool.